mwanzo unaanza na service. Kuna mtu leo anaweza kuja hapa akawa hasha, akaendelea kukiwa ndani yake kuna huduma, na hiyo huduma akakua mpaka sasa uchungaji ukaanza kumbika ndani yako, na ukajipata unafanya huduma ya uchungaji, na mpaka ukajipata unafanya huduma zingine kubwa, kwa sababu huduma zote ni sawa kulingana na kile ulipewa. Na Biblia inasema usitamani zaidi ya vile ulivyopewa. Mstari wa 4, wacha tusome mstari wa 4, lakini nataka tukifika wa 6. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja kuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi pamoja, hazivitendi kazi moja, hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila moja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna gharama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliopewa. Umesikia, kila mtu ania sawasawa na neema. Basi hapa Biblia inasema tumepewa gharama mbalimbali sawasawa na neema tuliopewa. Ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hizi watu wengi wanaziita gharama za baba, maana Biblia inasema Mungu alivyowagawia. That is yule mtu ambaye kipawa kina asili, hiki kina asili ya kwamba saa zingine kina asilia. Mimi nishawaihubiri nikiwa sijaokoka kabisa, sikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa na uwezo wa kushikanisha mstari huu na hii na hii na hii nikahubiri. Na wakati niliona ninaongea mafunuo siyaelewi, nikaacha, nikafikisha ibada hapo, sababu nilikuwa naenda kanisa. Usiniulize ilikuwa kanisa gani, ilikuwa ihubiriwi na wanawake. Kwa hivyo siku hiyo nilihubiri kwa sababu nilikuwa mwanaume, si kwamba nimeitwa, si kwamba nimeokoka. Nilihubiri kwa sababu ni mwanaume. Hiyo tu kuwa mwanaume ndio ilinipa nafasi ya kuhubiri siku hiyo, kwa sababu kulingana na hiyo dini wanawake hawakuhubiri. Usiniulize ilikuwa kanisa gani, tukienda kwetu nitakuonyesha. Hata leo bado hiko. Lakini sasa sawasawa na neema ya kutoka kwa Mungu, hapa ndipo unaona watu wengi. Biblia inasema ikiwa ni kutoa unabii, ikiwa ni unabii, toa unabii kwa kadri ya imani, kwa kadri ya vile ulipewa. So hapa ndipo unaona watu wengi wamekuwa madivaina. Kipawa ni cha Mungu, lakini umekorogwa na roho isiyo ya sawa. Gharama, kwa sababu kipawa cha Mungu nyingi unazaliwa nazo. Hii hapa tunaongea vitu ambavyo vinapeanwa na Mungu, unazaliwa nayo original. Mungu alikudesign utoke kwa hiyo jamii ukiwa mhubiri. Mungu alikudesign utoke kwa hiyo jamii ukiwa mtu fulani. Sasa kile ulichokipewa ni wewe tu mwenyewe, ni wewe unawezana nacho, na Mungu anajua kiko ndani yako. Sometimes unaweza lala ukaota vitu vya kweli, kwa sababu kuna uwezo ndani yako, capacity ya kuona hizo vitu, capacity ya prophecy iko ndani yako. Na kwa hivyo kuna vitu nataka tuongee hapa. Unabii na kadri ya imani. Twende mstari wa 7. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Huduma Kiingereza hapo inasema ministry. Mara nyingi hii ndio hufanya watu wanaanza nayo. If your gift is serving others,
unaweza pata watu, hata wale watu mnafanya kazi za hoteli, kazi za front office, kuosha mahali, kufanya hivi, that is a ministry of serving. Na wale wanafanya nao wengi si kwamba wameokoka, but wengi they are better than you. Bwana Yesu asifiwe. Naweza pata wengi kabisa, hata wengi kuna vitu wanafanya kwa sababu hii ni kitu mtu anazaliwa nayo. Lakini sasa ukishaokoka unapata divine enablement. Bwana Yesu asifiwe. Unapata sasa ushaokoka, kile kitu sasa umepata. Hiyo gharama ilikuwa ndani yako, sasa inaanza kufanya kazi vizuri. Kwa sababu hizi ni vitu ambavyo unaweza kutana na mtu hajaokoka ukajua huyu ana hii huduma, huyu ako nayo. That is why many people they give. Kuna watu wenye pesa mingi na hawatoi, lakini kuna watu wengine wanatoa. Kuna mtu hatawaitoa, hata kama ni tajiri aje, ataingia kaburini kabla hajatoa 200,000, ataingia kaburini kabla hajatoa 50,000, hajapea mtu 50,000. Malaysia hata mganga wake anajua atoi kama ana mganga. So huyo mtu ako hivyo. Lakini kuna watu wengine ambao hata kama hawana ni watoaji, kwa sababu kila kitu, gift of serving others, serve them well, serve them well. If you are teacher, teach well. Bwana Yesu asifiwe. That is why tuna walimu hawajaokoka. Hata siku hilo ulikuwa unasoma, mwalimu hajaokoka na kuna mwalimu alikuwa anakufunza unasikia naelewa. Tena anakufunza CRE, alafu anatoka hapo nje anapafuta sigara mrefu. Na amekueleza stories za Musa, akakueleza stories za sote, akakueleza, alafu saa hiyo anakisikia. Ambavyo unaweza siona mstari wa 8 ndio ndipo tutamalizia. If your gift is to encourage others, be encouraging. Kuna watu wana huduma ya kutia moyo. Unapata huyo mtu ukikutana naye mazee, unaongea, anakutia moyo, anakutia moyo, anakutia moyo mpaka unasikia basi nimefika. Huyu ndio yule mtu. Yani unasikia umetiwa moyo kabisa, unasikia nikiwa na huyu. Kwa sababu na kuna mwingine matatizo yako hayamsumbui kabisa, asumbuliwe na matatizo ya watu kabisa, hata anakuambia yasikusumbue, aende na huko. Sasa huyo mtu asumbuliwe na matatizo ya watu, hawezi kuwa na kipawa cha uponyaji, kwa sababu kabla hujaombea watu kupona lazima wahurumie, lazima wahurumie. Hawezi deliver, hawezi fanya deliverance, kwa sababu shida za watu hazimuguzi. So unapata watu wengi walio na huduma ya healing, deliverance, wana huduma, wanahurumia watu. Unapata akikuona anakuhurumia. Mbona unateseka? Yani wataka kuniambia upati pesa, yani mbona una matatizo? So unapata huyo mtu mwanzo anaguzwa na kazi za watu na shida za watu. Jambo if God has given you leadership, give generously. If God has given you leadership ability, take the responsibility serious. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuongoza, chukulia hiyo jukumu
serious. Bwana Yesu asifiwe. That is why there is a big difference between leadership and politics. Leadership ni tofauti na politics, kwa sababu uongozi ni kujiproduce ndani ya watu, kufanya uone kama wewe ni Pastor Augustine, desire yako ni uone Augustine wengi, tamaa yako ni uone. Lakini shida kubwa unapata watu wengi ni viongozi wasiopenda wengine wakiinuka. So those are not the leaders. Leadership is to produce yourself in the people. Na Biblia inasema take that responsibility serious. That is why there is people who are leaders, because leadership is to influence people to walk in a certain direction. To walk in a certain direction, kuinfluence watu waende mwelekeo fulani, kumobilize. Kuna watu wana hiyo neema, watu wengine hawajui kwa nini hata wakiwa ulipokuwa standard 3 ndio ulifanywa class prefect mpaka kamaliza form 4. You know, if you can discover ya kwamba you have something and then you work for it, unaifanyia kazi, inaweza kukusaidia kwa sababu you have it. That is why mwalimu wako ana uwezo wa kuitambua. That is why mtu ambaye ana urahisi wa kuharibu future yako ni mwalimu wako. Ni mwalimu wako. Ana urahisi sana wa kudestroy your destiny. Why? Anaweza kukupea wrong direction ya maisha. Na ni vizuri sana wale watu muna neema ya kuongoza tena, you take that serious, because Biblia inasema this is given through grace, kwa neema ya Mungu. And if you have gift for showing kindness to others, do it gladly. Kama una kipawa cha kuonyesha watu kindness ni huruma. Ni huruma Kiswahili? Huruma. You know, hii ndio nimesema kuna watu wana huruma na watu hata wakiona. Mtu mmoja alisema, nimesikiza akisema jambo hili kindness. Akasema kuna watu wakikutana na chokora, wakimwangalia hivi wanasema haki, huyo ni mtoto wa watu na anateseka. Simamake hata ajui yako wapi. Kama anamkate kwa gari anamupa. Mwingine anamuona chokora anafanya hivi, anasema we, hii mikono yako mirefu hivi haiwezi fanya kazi, nenda ukatafute mikate. Hao watu ni wawili, lakini kuna mmoja ana huruma, anajaribu kuona huyo mtoto amekosa malezi mema, ana mahali pa kwenda, kwa hivyo anataka msaada. Sasa na mwingine hataki kuwa na habari wewe umetoka wapi. So nataka kusema hivi wapendwa, the best thing you can do ni kuelewa ni nini umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijua ni nini uko nayo, wapendwa, haujakuja ndani ya ufalme kukaa tu kukuwa shambili. Unaweza fanya kitu ndani ya mwili, na chochote unaweza fanya ndani ya mwili ni kile ambacho unafanya, kile kiko ndani ya moyo wako. Ukienda kwa waimbi, kama wewe si muimbi, watakukwaza, utasikia ni ngumu kuimba. Ukienda sehemu zingine, kama wewe haujaitwa huko, utapata una matatizo, unatesekea huko. Lakini ikiapeni ufike mahali upuuze kila kitu Mungu amekuitia, I want to tell you there is no effectiveness in you. Hakuna njia unaweza kuwa effective kabisa if you are ignorant of your gift.
When you ignore your gift, then hiyo ni dhihirisho ya kwamba hakuna njia hata moja utakuwa effective. Ni vile tu watu wengi, unapata watu wengi hapa, they do service, wengi ni mawaita kule mahotelini, but now, and that is the gift. Kuna mtu hata hawezi beba tray, hiyo ni kipawa, lakini wakija kanisani they look like that is not something to do in the church. Jambo ninaloliomba ni hii: Mungu akuajalie kujua kile ambacho umeitwa ufanye, and then kama kuna kitu unaweza fanyia destiny yako ikakushukuru, ni kukitambua mapema na kuanza kukifanyia kazi. If you can understand it very early, then destiny will thank you. Hatima itakushukuru. I'm telling you the truth. Destiny will thank you, kwa sababu umeijua mapema and then unaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema this is the gift ambazo zinatolewa, zinapatikana kwa neema, by grace. Yani hii hakuna gharama kabisa. Usidanganywe na mtu ya kwamba kuna kitu unaweza lipa ukapata hii. Kabisa hakuna. Kama hauna, but there is a best in you, you can do it. Kama hauna. Kitambo nilikuwa nafanya kazi ya sanamu. Kazi ya sanamu ina tu section twingi, inakuwa ni gogo, inakatwa ngogo. Unajua sanamu zile za kuchongwa hivi, zile wanachonga Masai, Wakamba wanachonga Masai na wanachonga wanyama wengine. Sasa ina tu section twingi, ni gogo mwanzo inakatwa, kuna wale wanakatakata magogo, wengine wanachonga, wengine sasa ikitoka hapo mpaka inakuja finishing. Sasa mimi nilikuwa nafanya smoothie, naita msasa. Sasa kuna baadhi ya wanaume tulikuwa tunawatoa huko nyumbani wakuja kufanya hiyo kazi, lakini anakuja inamshinda kabisa. Ni rahisi, tunaona ni rahisi sana, ni kazi ambayo inaweza fanywa na mtu ambaye hana kazi nyingine, lakini inakuja inashinda mtu kabisa, inashinda mtu mwanzo, kwa sababu lazima uifanye umekaa chini. Kule kukaa chini masaa mengi, unaona mwanaume ameanza kushindwa na kutembea, na inamshinda, anaenda anatafuta shughuli nyingine. Kwa sababu wapendwa, vile tumedesigniwa ndani ya ufalme huu, hatujadesigniwa tufanye kazi moja, hatujadesigniwa tufanye vitu moja. Kila mtu, there is a uniqueness in him. Unaweza kuwa mhubiri mzuri, lakini utahubiri kama Augustine. Unaweza kuwa nabii mzuri, lakini utakaa kama mwingine. Unaweza fanya biashara, lakini sio ile inafanywa na wale watu wengine. Kuna ubora uko ndani yako.